lakini elewa kwamba kuna neema ya Mungu itakayonisaidia. Unapoelewa uko kwenye kiti ukasimama ukijua kuna neema itakayonisaidia mahubiri yangu ya leo, itakayonisaidia na kusimama mbele ya malecture na kusema katikati ya wasomi wakubwa, ninachotambua kuna neema itanisaidia. Unapopanda hapo unasema kuna neema itanisaidia, kuna neema itanisaidia, unafungua mlango wa kile chombo kufanya kazi. Unielewa? Ukaenda unaitwa kaimbe mahali, kuna waimbaji kibao, ila wewe mwimbaji ambaye ni spiritual, mtu wa rohoni, mtu amefundishwa, naenda unasema wimbo wangu naenda nao pamoja na neema ya Bwana, Bwana atanisaidia. Ukisimama pale kwenye nini, utashangaa, utaimba moja wewe kuimba, utapata na vingine vingine, ila roho yako inaelewa kuna neema. Naimba kwa neema, nahubiri kwa neema, nakula kwa neema, natendea kwa neema, napona kwa neema. Nasema tena neema, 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 neema. Haleluya. Neema. Neema ikasaidia nitume na manabii. Maana walielewa. Petro asimama hapa. Anasema Dr. Luke hapa. Lakini ukisikia kufundisha Paulo ni kama wote wamesoma. Kwa nini? Neema ya Bwana ilikuwa juu yao. Haleluya, haleluya, haleluya. Hiyo neema inaweza kukatia mtu, hata kama ni mzee anaelewa wokovu, hata kama ni mzee yupo na mecharo. Hai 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 hai. Nasema neema inampeleka mtu mahali ambapo asingestahili kufika. Shika mtu mmoja mkono, mwambie amka, amka, amka. Chombo kinaelea sasa. Chombo kiko angani. Kawa nenda angani. Toka duniani, toka duniani, taenda tuyelee pamoja na hicho chombo. Unapokuwa na ile neema, umesoma ujasoma, utakuwa na hela. Umesoma ujasoma, utakuwa na mke. Umesoma ujasoma, utaolewa. Umesoma ujasoma, utakuwa mwimbaji. Umesoma ujasoma, utakuwa mwimbaji. Bwana sasa, umesoma ujasoma, utakuwa na mke. Umesoma ujasoma, utakuwa mchungaji. Kuna unaua haijalishi msomi au msomi, kama anaponafia si msomi, ndivyo alivyopona msomi. Kwa nini? Kwa sababu ya neema. Iko neema, iko neema imeshuka. Kila Pentekoste bado kuna neema ndio imetamsaidia. Ndani umeokoka, umebatizwa, unamwamini Yesu, unatembea na Yesu, unaishi maisha matakatifu, ninatangaza hicho neema. Asubuhi moja itakushika mkono. Haleluya. Kwa Pentekoste wa zamani walipojua hivyo hawakupaparika. Usipaparike mwanangu, usimbarike na maisha ya watu waliofanikiwa leo. Wewe barika na Yesu. Jaro mtakatifu, ingia Ijumaa, ingia Jumatano, ingia Jumapili. Mwakijana mwanana, mwakijana mtifu, ya mchungaji wa nabio nani, kaa pamoja na Bwana. Uhitaji maji, kuna sangu atakushika mkono tu, atakubariki. Unayatafuta yanahitaji neema. Nakwambia uhitaji maji, hauhitaji chumvi, unahitaji neema. Unahitaji neema. Unahitaji neema. Neema ni sehemu ya maji. Neema ni sehemu ya mafuta. Mwenye neema ndiye anatofautishwa. Hebu sema unahitaji neema. Unahitaji neema. Neema ni nguvu ya kuwezesha. Ukipokea neema, ukaishi maisha ya kiroho, maisha ya kimungu. Neema inakuja kwako kitofauti. Inakuja kama nguvu ya kukuwezesha. Kilicho dhaifu kuwa na nguvu, kilicho dharaulika kupata heshima. Kuwezesha, nasema roho nguvu ya uwezeshaji ije juu yako, kuwezeshe pale ulikokwama, uko kwa mwile uwezeshaji. Emsema neema, ninahitaji neema. Kinywa changu sasa nitamke neema mara kwa mara. Ewe kinywa sikia. Ewe kinywa sikia, tamka neema, hubiri neema. Ewe ufahamu, ewe ufahamu, pokea leo, pokea leo, utamke neema. Neema ilipofikia kwa mitume na manabii
wakaenda wakayasema yale mambo ambayo yanatendeka, si kwa maombi ya askofu ambao kwingi, ila kwa neema mambo yanatendeka. Yesi, mambo yanatendeka ni kwa neema. Haleluya, haleluya. Watu wanafunguliwa, watu wanapona, eni natangaza hayo yote ni kwa neema. Oh Jesus, I love you. Ni kwa neema. Hatufungi kuliko wengine, hatuombi kuliko wengine, kwa neema. Mtume chini kuangamize wakati kwa juu kuomba, wakati juu kufunga, unapojua kufunga usijifunge, hivyo ni kwa neema unatendea. Haleluya. Wakati uko juu kufunga, je, alikuwekea neema? Tulipokwisha kuokoka, Mungu alipa ufahamu ndani yetu kwamba ni kwa neema. Ukiinuka ni kwa neema, uko popote ni kwa neema, maana kuna wengine wako zaidi ya wewe. Haleluya. Neema ya Bwana iwezeshayo kila muamini, kila msafiri wa mbinguni wa kweli ayaone matunda. Kondo kena mwanangu hapa siku ya Jumapili, kanambia baba, nina miezi mitatu sijalala, nina TB ya mifupa. Mimi kwa sababu sikia TB ya mifupa, kwa sio kusikia, kwa mifupa yote usiombe kuumwa mifupa. Kama unajua kuumwa mifupa, nyamaza. Mimi ulisha kuniuma mfupa huu hapa, huu mkubwa, ni kama kuna wadogo na shuka wanapanda, unatamani utafute mtu uingize, unatamani ukatize nyama za upate ule mfupa ili ukune, yani kwa kile nyama sitoke nipate ule mfupa nikune. Natafuta mti napigiza kwa nguvu, kwa nguvu napiga ili mfupa kwa ndani usi. Na wakati huko kwenye biashara zangu, natembeza biashara zangu za kutembeza, nina miezi mitatu sijala, nina TB ya mifupa, nikitembea ni kama unakatika nikieni, unakatika ujio fupa kukatika, na kukatika ukatika, na mpipa sindano sa maumivu ndio kama wamechochea. Nimemeza dawa zote hamuna, sasa napigwa, naishi kwa sindano. Sasa kwa na uwawa na sindano, kama nafanya operation, nimekuwa maiti ingali natembea. Niombee nife. Bale nesha nilifata Jumapili hapa, niombee nife. Usiniombee kuishi, usiniombee kuishi. Nikambia mbona wenzako hapo na wanaishi. Baba, mimi ni mtu wa dini, Katoliki, hata chochote tukiongea hakiji. Nikambia mbona kuna mwingine yupo. Baba, sindano na sifaa, sina pa kupigwa tena sindano, sina. Niombee nisife bila Mungu, ila ni kafi, lakini nife na Mungu, maana sinaondoka. Nikaambia muda sio mrefu, nimeomba na mwanangu mmoja anaamini, na wewe mbele kala leo tena leo. Kwa niende nyumbani ni hivi. Kimi nenda kwangu. Sisi tunataka kanisa. Sasa utangu wangia kwangu. Nenda kwangu. Wengine wameenda na wewe. Utaniambia. Ungepaswa kwenda kwa mganga na mkewezi. Na hela sunazo. Hizo za hizo sunazo kwenda kwa mganga. Kwa kuwa umekuja kwa Mungu, Mungu akuwekee sindano yeye. Leo kalale. Leo kupe neema kula. Amen. Kesha kasuka kanipigia. Baba, kumbe kuna Mungu. Kumbe kuna Mungu, itani vienti mungu kwa Mungu. Hai, nimemwambia Jumapili ashuke. Ilikuwa na wewe hapo. Ilikuwa na wewe. Ambaye, unadhani hapo kiwango cha kundo cha mwisho.
na kwambia iko neema itakusaidia, iko neema itakupa hela, iko neema itakupa kazi, iko neema itakurejesha kwenye kipawa chako. Hata kama ulichelewesha, naambia tena iko neema itakupeleka kwenye neema yako. Kila mtu ana neema yake, kila mtu ana majaribu yake. Hiyo neema nayo hapo hapo, neema yapo, neema yapo. Hakuna siku utakula chips, kuna siku utakula chips. Amen. Mtu anapookoka baada ya kukaa kwenye neema, yukaa kwenye wokovu, lazima ajue kuna neema, neema kama nguvu. Kuna watu wengi wameokoka lakini hawana habari kwamba neema ni nguvu ambayo iko tayari kumwezesha. Na hii neema ishimu na mkono. Hii neema ni mtu unaelewa haki zako kwa Kristo. Mambo yaliyo ndani ya wokovu huu, iko neema ya kumwezesha mtu. Kuwezesha nini? Kuwezesha kufanya kazi zake. Mipango yako neema inawezesha, inatimia. Malengo yako, iko neema ya kusaidia mipango yako ipate kutimia. Ndio maana sio mtu mwenye mipango, uwe mtu mwenye malengo. Ile inapokuja ile neema, ijue inafanikisha nini. Ninakuomba kwa kanisa, usiishi tu